So I really want to condemn that ugly incident that took place when Jimmy Wanjigi came. Your Excellency, that was the act of hooliganism perpetrated by ODM supporters. It had nothing to do with PDP supporters. It had nothing to do with ODA supporters or even Ford Kenya and any other party. So I'm just requesting that if you don't feel like attending a meeting, if your thoughts and aspirations are not in that meeting, kindly don't attend. Leave those ones who are committed to go and attend that meeting. Like here, we are now very, very peaceful. We are very happy, isn't it? Yes, sote tuko na furaha. Na tunataka vile tumeanza na hii furaha, tuende na hii furaha mpaka jioni, hata kesho. Iendelee mpaka 2022, mpaka tupige kura. Your Excellency, nafikiri, your God is listening to your prayers. Kwa sababu, hawa watu, wengine wananiambia ni watu wangu, lakini nikisikia vile wengi wao wanaongea hapa, wanasema tu wewe ndio unakuwa fifth president. Na mimi nimewaomba mara mingi, mimi pia natamani hii kiti ya urais. So, I love to talk to them again.